lazima tupange biashara ya kila mtu leo. Gentlemen, I cannot now speak to people. Sasa mmeja kwa hii gari, simujuke. Please. Jukeni. Kwa kila mtu ajuke. Jukeni. Gentlemen, jukeni kwanza. Kwa mtu. Sasa. Jukeni. Please. Wacha niongee na hii watu. Tafadhali. Tafadhali, please. Sasa hii ni kwa gari. Sio kama naelewana. Si tuongee kwanza jameni. Si hawa wadosi watapata nafasi ya kuongea. Mimi nasema hivi. Biashara ya kila mtu lazima tushughulikie. Juzi wakati wa mashujaa, rais alitangaza kwamba kwa sababu ya madeni kutoka predatory lenders, watu wa Fuliza na Mashylock wa Kenya milioni 14 wamekuwa blacklisted kwa CRB. Na mimi nauliza watu wa Kapsabet, inawezekana kweli Kenya iende mbele kama wa Kenya milioni 14 hawawezi kuchangia katika harakati ya uchumi kwa sababu wako na madeni?